Coca! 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 Mamelina kutoka ya Ramula, na kuona, na ujuiti niko mbele ya boma yako, utanitafuta na utanipata, haujui. Amini penye uko, chenye umefanyiwa na mwanadamu, chenye umefanyiwa na adui, kwenye mekuinda siku nyingi, kwenye mekuongea vibaya, na madawa yake, na hila zake, na uganga wake, ambia toka, toka! Leto huko. Chenye kimekaa kwa maisha yako. Wako. Chenye kimekaa kwa familia yako. Chenye kinasumbua maisha yako. Chenye kinakula fedha zako. Fire! Nimewasha hapa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Nimekusaidia, ninaenda, Luanda. Labda sitarudi haraka. Sijakuomba chochote. Sijakuchukia. Nimekuja kusaidia. Ukipanga kujenga mauti. Ukipanga kujenga shida. Pesa zinaibiwa. Kitu mbaya na kupata. Ukipanga kufanya kitu fulani magonjwa. Ninasema huyo ni adui. Sema wewe shetani. Wewe shetani. Umeisha yangu. Umeeka mkono wako. Kwa fedha zangu. Kwa amani yangu. Kwa biashara yangu. Toa mkono wako. Toa mkono wako. Toa mkono wako. Toa mkono wako. Jokes. Na hata kama ulikuja kuona chenye kinafanyika unafunguliwa hata saa hii. Sema shetani. Shetani. Mkono wako ni shida. Mkono wako ni shida. Na unaongea kwa shetani, nafsi ya pili. Mimi, wewe, yeye. Nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye. Na unaongea kwa nafsi ya pili. Wewe shetani. Mkono wako ni shida. Mkono wako ni magonjwa. Mkono wako ni mateso. Mkono wako ni mahangaiko. Msimkimbia hata kama mjui. Leta huku, leta huku. Hata kama mjui, leta na bagu huku mbele. Kama bagu siya koke. Wisi itakuwa hapa mingi. Wezi wako hapa tena. Mtu akianguka unaleta vitu zake. Kuwa mwaminifu. Ok? Maisha magumu. Mateso. Masumbufu. Kuumia. Kuteseka.
kujua. Si lazima nikuwe na kujua. Shetani ananijua. Chemi kina kusumbua kwa maisha yako. Haujazaliwa kuteseka. Chemi kina kusumbua. Nasema hukuzaliwa kuteseka. Kila mateso, kila magonjwa, kila maumivu, yambie toka. Kifafa, wenazimu, kuchanganyikiwa, umaskini, mahangaiko, shida, kifo kwa kila saa, watu, okay, ni mata kutesa shetani. Ninajua wewe umenisikia chenye nimeongea. Kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa jamii yako, kwa pesa zako, kwa jina lako, shetani, teseka, teseka. Nikiangalia hivi naona tu shida nyingi, haki naona shida, naona shida. Ningekujua ningekusaidia. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Falme za kuzimu. Falme za uganga.